Mohamed Gachele, ni afisa mtendaji wa kata ya Kilangala. Leo tulikuwa na kikao kwa ajili ya tathmini ya utekelezaji ya afya ya lishe katika manispaa ya Lindi, na nimefurahi sana kupokea kuona changamoto za wenzangu katika maeneo yetu yote katika manispaa ya Lindi. Lakini kwangu mpata changamoto, sikuweza kufikia lengo la 100% kufanya mikutano ya afya na lishe ya kijiji. Lakini nimepata uzoefu kutoka kwa wenzangu waliofanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado wananchi wangu pia wanauelewa wa kiasi kidogo kuhusiana na swala zima la lishe. Lakini baada ya kikao hiki leo, nitaenda kufanya uhamasishaji mkubwa hasa kuanzia siku ya afya na lishe ya kijiji, lakini pia na elimu ya lishe, kutoa elimu ya lishe kwenye jamii yangu kwa mtu mmoja mmoja. Asante.